Yusra, ni wewe? Ndiyo kaka Robi, ni mimi. Ebu njoo. Yusra, unajua nashindwa kuamini ninachokiona mbele yangu. Yusra, wewe bado ni mzima? Ndiyo, ni mimi kaka Robi. Kwa nini unashindwa kuamini? Ni mimi. Sawa, unajua mwenyewe unastaajabishwa sana. Ninashindwa kabisa kuamini na kukuelewa. Kwa sababu mimi mwenyewe nilishuhudia mazishi yako wewe. Halafu saizi tena nirudi kukuona upo hai. Ni stori ndefu kaka Robi. Hapa tulipo huwezi kunielewa. Naomba tukutane siku nyingine ili nikuelezee. Sawa, naweza nikakuelewa. Lakini pia ukumbuke kwamba una kithibitisho wewe. Zaidi ya uthibitisho ambao ninao mimi juu yako. Kumbuka mikono hii ndio mikono pekee iliyohusika katika ubebaji wa jeneza lako. Hafu ni lipi hilo ambalo una uwezo ukaniambia ili niweze kukuelewa? Sawa. Na tukiachana na hilo, vipi kuhusu Thomas? Nasikitika sana unapozungumzia kaka Thomas. Mbona alikufa kitambo? Sawa. Najua fika kwamba Thomas amefariki muda mrefu. Kama hivyo pia nilivyokuona wewe. Najua nitakuja kumuona na Thomas. Sawa Yusra. Maneno yako yanazidi kunipa wasiwasi. Lakini sio mbaya. Nitakutafuta mimi tuweze kuongea. Lakini je, upo nyumbani? Ndio, mimi nipo nyumbani. Sawa. Asante. Thank you.
Mambo Bonki. Poa. Mzima. Nipo vizuri. Habari ya siku. Salama kidogo. Nimekuwa najua kama umenisahau. Ah, siwezi kukusahau. Wewe si ni Pamela? Ndio mimi Pamela. Nimekuwa najua kama umeshaganisahau. Hamna. Tuachane nayo. Habari ya mke wako? Yupo na yuko vizuri. Una uhakika kama yuko salama? Sasa Bonki, ujio wangu si ungini. Nikuja kuishi na wewe. Wewe kuishi na mimi? Kweli? Oh Mungu, nakushukuru sana. Yaani ilikuwa ndoto yangu ya mimi kuishi na wewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameijibu. Maamuzi yako kwako sasa. Karibu, imaa yako iko wazi. Tuelekee nyumbani. Sina haja ya karibu yako. Kwa nini? Hujui ulichokifanya? Eh? Ivi Salima, uliwashwa nini kuleta miguu yako kwa dadangu na kumwambia vitu visivyokuwa na maana? Unaona havina maana, ila ni vitu ambavyo viko na maana kwenye maisha yako. Na ndio maana nimekuja kumwambia dadako ili akushaurie. Wakati nilikuwa kwenye mahusiano na Robi, ulikuwepo wewe. Nilikuja kuomba ushirikiano. Si nimeamua kwa riza yangu mimi peke yangu na ndio maana nimeamua hivi hivi kumuacha hivi niko na Steve. Vero, kumbuka wewe ni rafiki yangu. Siwezi pendelea uende kwenye njia mbaya wakati mimi nakuona. Kumbuka ahadi mlizokubaliana wewe na Robbie. Lakini leo unasema eti uko na Steve. Steve anakupa nini wewe? Salama. Bata hujilia vialali kwake. Japokuwa watu wanaona kama vimstahili, lakini ndivyo ambavyo vinampatia amani na furaha. Lakini sijui kwa nini watu wanaendelea kumsakama. Hivi Salama, kwani Steve sio mwanaume kama wanaume wengine kwenye hiki kijiji? Vero, sijamaanisha hivyo. Kumbuka, Robi ndo mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Na ujue Robi ndo anayeongelewa vizuri kwenye hiki kijiji. Sio Steve. Steve anakupa nini wewe? Anakupa nini wewe Vero? Mbona umekurupuka ukuka tu? Ishia hapo hapo. Naona umenichimba hadi unanipanda kichwani. Mzika pembe ndio mzu wa pembe. Kama jinsi nilivyoamua kuishi na Robi na ndivyo nimeamua kuishi na Steve. Na sijui kwa nini akili zinakupayuka. Kwani mahusiano yangu yanahusu nini? Yaani wana kijiji nyinyi yote, yaani nyinyi yote mmesimamisha mapembe kwa sababu ya Steve. Nakusikitikia sana rafiki yangu. Kwa maana naona kesho utakuja kulia pasipo kuona hata mtu hata huyu hata umoja. Na pole sana. Mimi huyu ni mtafute Robi. Kwa lipi? Kwa kipi ambacho nilikuwa nikikipata? Wewe. Naona wewe si rafiki. Na asiyefahamu urafiki si rafiki. Wao po rafiki yangu tena. Sawa. Balia. Nzuri. Mbona kama unashangaa kuniona? Afu wewe. Uko unatoka wapi? Aina haja kukajua. Ila nilikuahidi kuwa nitakuja kukuona. Na nashukuru kwa kuweza kutimiza ahadi yako. Nahisi kwamba siku ile nilikwambia sihitaji msaada wote kutoka kwako. Na sijui ni kitu gani ambacho unachokitafuta kwangu tena. Kumbuka, nilikwambia kwenye picha yule ni dadangu tu. Nao yanatosha.
unachokiongea na muonekano wako ni vitu viwili tofauti. Sasa sikiliza, utake ustaki, msaada wangu unaohitaji tu, na kipindi ambacho utakuwa tayari kupokea msaada wangu usisite kuniita. Hivi unajua katika viumbe ambavyo nishawahi kukutana navyo, wewe ni wajabu sana. Mtu hajakuomba msaada, unakuwa king'ang'anizi cha kutoa msaada. Sasa naomba unisikie. Sawa. Kwenye maisha yangu kaa mbali. Kwa sababu sina lazima wa msaada wote kutoka kwa mtu sasa hivi. Ninachokitazama ni hatima yangu mwenyewe. Na Yesu amenielewa. Hatima yako iko kwenye mikono yangu. Na kipindi ambacho utakuwa tayari kupokea msaada wangu, usisite kuniita. Uende sehemu ambayo umetulia. Uite jina langu mara tatu. Nitakuja kukusaidia. Hatima yangu mikononi mwako wewe. Ndio. Mjinga wewe. Kijiji kizuri. Ndio ilivyo hata kwa wakazi wake. Unajua kwenye hiki kijiji hauwezi kumuona mtu mwenye roho mbaya. Watoto wako vizuri tu, tena wenye furaha. Steve, kuna kitu nahitaji unisaidie. Na kwenye hili usijuka kata. Nisije nikakataa. Unajua unashangaza sana. Unaomba msaada alafu nalazimishwa kwa kusisitiza. Kwani ni msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu? Usiwe na haraka. Jambo la kawaida. Kuna kitu nahitaji kujua kutoka kwa Robi. Haswa kumjua zaidi. Robi? Kwani ulijuaje kama mimi namfahamu Robi? Na uhakika wako utapata msaada tosha kutoka kwangu uliotoa wapi? Haswa wewe ni nani? Mimi ni Yusra. Unakumbuka wakati tulipokutana? Unajua nilikwambia kitu gani? Unapoahidi kitu lazima ufanyeje? Lazima nitimize. Kwa hiyo tunafanyaje? Wewe nisaidie kwa hili. Na mimi nitakusaidia kutimiza ahadi zako. Salama. Najua nimekuonya sana kutokana na kitu ambacho ulichokifanya. Kuhusu Vero. Na watu wote wa karibu wanashindwa kunielewa. Ni kweli Robi. Najua nilifanya kitu ambacho hakistahili. Ila ilibidi nifanye hivyo kwa sababu niliona naumia. Na hisi uliona matokeo sasa. Uliyotarajia hayakutokea hivyo. Unajua kuhusu Vero, sasa hivi mimi nimeshafunga moyo. Na sihitaji kabisa kusikia tena jina la Vero kwenye masikio yangu. Unajua mapenzi ya ukweli hayangoji kulazimishwa. Na naye kupenda kweli, uona ukweli kabisa. Anavyokujali na kukuhangaikia. Nahisi kwamba sio makosa yangu ndio lisababisha Vero aniache. Kwa sababu panapokosa huwa panakosolewa. Usijilaumu kiasi hicho. Hao yote uliyafaa kwa sababu ulikuwa ukimpenda sana Vero. Na ndio maana Vero akataka kwenda kinyume na mapenzi yako, akaona panapo mstahili. Hisia zako akaziona kama takataka. Na pole sana Robi, utapata mwanamke mwingine anayekustahili. Asante sana Salama. Najua siku zote mtu anapokuonesha upendo ukweli, na kama wewe kabisa una hisia naye, lazima utaziona kama takataka. Najua alichokifanya Vero, kosa sio la kwake. Kosa ni la kwangu kwa sababu mimi ndio nimempenda kweli, lakini alikuwa kabisa ana mapenzi na mimi. Kwa hiyo hayo tuache.
tuache tuone Mungu atanifanyia nini pia. Kwa sababu alipo sasa hivi anajiona malikia kwenye ardhi. Naamini pia Mungu atanifungulia milango. Ni kweli kila mtu anakuwa mfalme kwenye ardhi yake. Najua hata wewe ardhi yako iko njiani. Asante kwa kuniweka moyo salama. Basi acha mimi niombe ruksa. Haya, karibu tena. Naona una haraka haraka sijui. Basi ujasonga hata ugali. Umekataa hata kufika ndani. Ah, siku nyingine basi. Haya, asante, karibu tena. Sania, kipi kilikuleta hapa? Si nikwambia nitakuja kuona mimi mwenyewe. Madina. Shh, nilikuonya usirudi kunita Madina. Sawa, suru. Kuna kaka mmoja ambaye nimekutana naye. Alikuwa yuko na picha ya mwanamke huko akilia. Nilivyomuuliza, akanijibu kwamba ni picha ya dadake. Sasa, kwa nini aliye kwenye picha ya dadake? Tatizo langu kwenye liko, nahitaji kumjua mwanamke. Nipe muonekano. Unaona jinsi alivyo? Kwa uwezo ulionao, jigeuze ule mwanamke. Uende kwa ule mwanaume. Ujue ule mwanamke ni nani. Nimepata wazo. Vero. Asante sana kwa kuja. Na kwa kunipa tena bahati hii. Ya mimi kuweza tena kukuona. Najua sintokuwa na mengi ya kuongea. Lakini Vero, najua katika mapenzi yetu tumepitia mambo mengi sana. Matarajio yangu na matumaini yangu, nilikuwa najua wewe utakuja kuwa mke wangu. Lakini akili yangu ilikuwa inawaza ndivyo sivyo. Vero, anaomba msamaha ni yule ambaye anajua kosa lake. Unajua di sasa hivi sijaelewa ni wapi nipo pakosea. Hadi Vero chukue maamuzi ambayo aliyachukua ghafla. Robi, kila kitu nimekwambia. Na kosa lako ambalo unataka kujua kwangu ni kwa sababu mimi moyo wangu umechagua mtu mwingine. Kama jinsi hisia zangu zimegongea kwako, sasa hivi zimegongea kwa mtu mwingine ambaye ni Steve. Kumbuka Steve ni mwanaume mwema sana. Hata kama watu mnamuongelea vibaya. Pia, kivuli cha bafuni hufunika walio mbali. Ananijali, ananipenda, ananionyesha kila kitu, sikosi chochote kwake. Kama na mimi nimeamua kumchagua yeye, kikweli samahani. Najua, Steve ndiyo ni mwema kuliko mimi. Lakini, jaribu kukumbuka kitu. Siku zote mwanzo wa mapenzi yanakuwa hivyo. Hata mimi kuna kipindi ambacho ulinipenda na ulinithibitishia kwa mdomo wako. Hakuna mwanaume utakayekuja kumpata kama mimi Robi. Lakini Robi leo amekuwa adui kwenye moyo wako. Na ujue hata nikija kumpenda mwanamke itanichukua muda mrefu sana kumkabidhi mapenzi niliyokuwa nayo juu yako. Siku zote nilikuambia kwako mimi ni kama samaki. Wewe ulikuwa bahari yangu. Ndio pamekuja mawimbi yametema samaki na kuiacha inchi kavu. Unafikiria nitaishije bila wewe?
nilimwambia Steve kwamba alipata mke bora. Na ikiwa atalizingatia hili, ndoa yenu itakuja kuwa yenye furaha. Vero, kila mwanamke anapenda kuolewa na mwanaume anayempenda. Pia hata sisi wanaume tunapooa vibaya huwa maisha yetu yanakuwa yanaharibika. Nilitarajia kuja kuchangia nusu ya maisha nayobakia nayo kwenye hii dunia na wewe. Vero, nimeipokea hii, sitokuja kusumbua tena. Na leo ndo ya mwisho kuja kuniona mbele yako nikiongelea mapenzi. Na kutakia mapenzi mema wewe na Steve. Unapokuwa na shida usisite kuja kuniambia, nitakusaidia. Asante.